Brazil is Santiago Bernabeu ama Nou Camp kule na Stamford Bridge. Ni nyasi hii ambayo imewekwa hapa. Rally Bwalya, pasi nzuri ameupisha Chris Kope. Hapo vipi? Hapo vipi? Chris Kope Musimba Mugalo anawafundisha unyama watoto wadogo, anawafundisha ubabe. Jukwani wanachinja, wanatuliza nafsi. Hajui angalie wapi Habib Kondo, hajui angalie wapi Juma Kaseja, anaangalia juu akishukuru. Chris Kope, hii ni kufumba na kufungua. Rally Bwalya aliweka pasi ambayo ameipisha kitaalam Mzamiru Yasin, akaweka kule kubaya, kuku wangu katagia mibani. Ameikamilisha methali Chris Kope Musimba. Hii ukisikia mibano umeachia ndio. Mambo ni bie kwa Chris Kope Mugalu. Kazi nzuri sana ambayo imefanyika na Bwalya, akitengeneza assist nyingine. Angalia akili kubwa ya Mzamiru Yasin akaupisha Kope Musimba. Licha ya jitihada binafsi za Andrew Vincent kumdhibiti,